bismillahi rrahmani rrahim assalamu aleikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulilah rabilalamin wslau wsalamu l nbiina muhamadin wl lhi wsbh ajmain ndugu wa islamu wapendo wa wasikilizaji karibuni katika kipindi chetu tuweze kuendelea na kuzungumzia majina matukufu ya muumba wetu subhanahu wa taala

Mungu subhanahu wa taala katika aya hii ya kumi na sura ya suratghafer asema kutueleza ile siku itakapofika siku ya kiama Mungu subhanahu wa taala baada ya kukusanya viumbe vyake akaviweka wote pahali pamoja kwenye uwanja mmoja wote wako chini yeye muumba subhanahu wa taala yuko juu mwenyezimgu subhanahu wataala wakati kama ule inakuwa hakuna kitu ambacho kinafichika kwake kila kitu kiko mbele yake kila kitu kiko wazi kabisa mwenyezimgu subhanahu wataala wakati ule anauliza suali suali kubwa sana suali zito suali ambalo wanaulizwa wale ambao waliokuwa wakijiona kwamba wao ndio wakubwa wao ndio wenye cheo wao ndio wenye nguvu wao ndio wenye kibri wao ndio waliokuwa wakidhalilisha wenzao kwa kila namna na wengine wote kwa ujumla viumbe Subhanahu wa wataala nawauliza swali moja tu swali kubwa sana muulizaji ni yeye subhanahu wataala na mwenye kujibu vile vile ni yeye muumba wetu subhanahu wataala kwa sababu swali ni kubwa sana hakuna ambaye anaweza kujibu zingu, subhanahu subhana taala uliza amu lyaum ufalme ni wanani leo wewe uliyekuwa ukijiona kwamba wewe ndiye mkubwa ulijiona kuwa wewe ndiye mwenye nguvu wewe ambaye ulikuwa ukidhalilisha wenzako wewe ambaye ukachukua na kujipamba na sifa ambazo si zako sifa za muumba subhanahu wataala mwenyeziu subhwtaal wa yuwauliza sasa ulyum nani ambaye sema leo ufalme ni wa nani hili suala kubwa sana wenyeziu subhnwta iwaulizay hakuna atakayejibu kwa sababu hakuna mwenye jibu hakuna ambaye awezasema kwamba mimi nina nguvu mimi mfalme mimi na uwezo mimi na cheo wakati ule viumbe vyote viko chini ya allah wa wataala kisha subhanahu subhana ta'ala akawa ni mwenye kujibu yeye mwenyewe kwa sababu hakuna anayeweza kujibu hakuna anayeweza kutamka lolote Mungu Subhanahu wa Ta'ala jibu vile vile linatoka kwake akisema lillahi alwaid alahar ufalme na nguvu zote ni wa mwenyezimngu subhanahu Ta'ala mmoja peke yake kwa sababu sifa hii ni sifa yake peke yake hakuna kiumbe ambaye anaweza kuigiza ama akajisifu na sifa kama hii lillahi alwaid alqahar ufalme na nguvu zote ni za mwenyezimgu subhanahu wataala mmoja mtenda nguvu alqahhar ndio jina letu la leo bimashiati llahi subhanahu wataala mwenyezimgu wa taala miongoni mwa majina yake ni alqahhar alqahar katika tafsiri tuliyoifasiri hiyo aya ni kwamba imekuja kwa maana ya mtenda nguvu yani yuwatekeleza yale anaoyataka kwa nguvu yani kwa lazima kwa atakavyo yeye na hakuna ambaye anaweza pinga yani implementation yake allah subhana wataala ni by force. hivyo ndivyo ilivyo huyu mtenda nguvu ambaye ni alqahar subhanahu ta'ala ni mmoja peke yake haiwezekani kuwa patakuwa na mtenda nguvu mwingine haiwezekani kuwa patakuwa na na alqahar mwingine na hilo mwenyewe subhanah wa taala amelihakikisha lillahi alwaid alqahar yule mmoja peke yake allah subhanahu ta'ala ambaye hana mshirika hakuna mshirika anaweza kuwa sawa na yeye kwa hiyo tusitafute mshirika tukamshirikisha na allah wa wataala huyo ndiye alqahar subhanahu wa taala kwani yeye ndiye apangae yale anayoyataka na huyapeleka vile atakavyo na kulazimisha mambo yawe vile anavyotaka yeye kwani pangekuwa na mwingine basi ingekuwa tabu maana kila mmoja angelitaka lake ndio liwe kila mmoja angetaka kutekeleza yale ambayo yeye wayaona kuwa ni sawa lakini hayo hayawi kwa sababu alqahar ni mmoja subhanahu ta'ala hana mwenzi allah ta'ala hana mshirika yuko peke yake kila kitu iwafanya peke yake na iwalazimisha yale anayoyataka peke yake na hakuna anayeweza kuwa alqahar isipokuwa yeye subhanahu wataala kwa sababu ingekuwa tupo duniani mmoja atakaleta mvua mwingine atakaleta jua mmoja atakaleta sama mwingine atakaleta winte ije mwanzo ingekuwa kuna problem lakini kwa ujuzi wake kwa nguvu zake kwa uwezo wake kwa kuwa yeye ni mmoja peke yake subhanahu wataala alqahar ni mmoja na yakawa mambo yote yenda kwa vile anavyotaka yeye mmoja peke yake hana mshirika wala hana kumshauri pia tufanyeje wala tufanye vipi vile navyotaka yeye ndivyo inavyokuwa kwani alqahar subhanahu wataala ni yule alieumba vyote yeye ndiye alieumba yeye ndiye alianzisha na yeye ndiye aliyekuwa kabla ya mwanzo na yeye ndiye atakayekuwa baada ya mwisho sasa huyu mwingine ambaye yuwaje kuingia katikati yuwa kama nani hana nafasi allah subhanahu wa ta'ala yajitosheleza na allah ta'ala yuwatosheleza viumbe vyake vyote kwa hiyo hahitajii mtu wa kumsaidia kwa njia yoyote ile ambayo ipo mwenyezimu wa wataala ni alqahar atakayo wayafanya na ayatakayo yuwaalazimisha yawe vile atakavyo yeye subhanahu wataala yaani yenda vile anavyotaka ta yeye ta'ala kwani yeye ndiye aliyeumba na yeye ndiye atapeleka vile inavyotakikana na vile anavyotaka yeye subhanau wtaala wa ta'ala asema ta katika sura radaya ya ki t ul llahu iu kui shei sema allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba wa kila kitu wahuwa lwahidu alqahar na yeye ndiye mmoja mwenye kushinda mwenye kutekeleza anayoyataka kwa nguvu allah subhanahu wa taala huwa lwahid lqahar ndivyo aya alivyomalizika yeye ndiye alqahar ni mmoja peke yake ambaye ni alqahar mwenye kulazimisha yale yatakayo yatendeke kwa sababu yeye ndiye aliyeumba ulllahu haliu kulli shei yeye ndio aliyeumba na yeye ndio ajuyapeleka yeye ndio atengeneze kisha iweje kuwa na mwengine wa kuyapeleka haiwezekani mwenyezi Mungu ni mtukufu sana mwenyezi Mungu ni mkubwa sana haitajii usaidizi wa aina yoyote yeye ni alqahar subhanahu wataala yuwapeleka mambo vile atakavyo na ndivyo anavyokwenda kwa lazima kwa uwezo na no kwa nguvu zake yeye subhanahu wataala jarir رحمه الله كتك سيري آيه هي البوفيك كتك هو الواحد القهار القهار نيني يا كوا تفسيري القهار المذلل المستعبد خلقه العالي عليهم من يزيم سبحانه وتعالى القهار القهار علي ففسيري ابن جرير رحمه الله وسيما نمو نكو وجواكي akawafanya ni madhalili wawe wote watomuhitajia yeye peke yake subhanahu wa vile vilevile ni mwenye kuwafanya watumwa waja wake yani mwenyezimu subhanahwataala sote tumekuwa ni slaves wa allah subhanahu wa wataala kwa lazima yeye ndiye bwana sisi ni watumwa yeye ndiye master sisi ni slaves hivyo ndivyo ilivyo ni yule ambaye amefanya viumbe vyake vyote kuwa vitakuwa chini yake yeye yeye ndiye aliye juu na sote tuko chini yeye ndiye master, sisi ni slaves wataka usitake ni hivyo yeye ndiye master na sisi sote ni slaves kwake yeye wa taala na haibadiliki kwa sababu yeye ni alqahar ameyalazimisha haya yawe hivi vile vile yuendelea akisema alali alayhim ndiye aliye juu ya viumbe vake yani sote tuko chini kwa lazima hata ukataka kuwa wewe juu haiwezekani kwa sababu aliye juu ameilazimisha ile hali iwe vile kuwa wewe ndio utakukuwa chini na yeye awe juu haiwezekani kubadilisha na hakuna atakayebadilisha na hakuna mwingine atakayekuwa kule juu kabisa hiyo ni sifa ya mmoja peke yake subhana wataala viumbe vyote ni madhaifu sana mbele ya allah subhana wa taala juu ya kuwa ni madhaifu mwenyezimu taala akawadhalilisha zaidi viumbe vyote kuwa yeye ndiye atakayekuwa ni mwenye nguvu kuliko wote wawe viumbe vyote watakuwa wamtegemea yeye allah wa taala kwa sababu yeye ye master, sisi ni slaves hao slaves walioko chini wamepresiwa na kuwa chini na kudhalilishwa t kwamba hawawezi fanya lolote mpaka master awe atatoa ruhusa mpaka master awe atafanya ndiyo haya mengine yatakuwa ni yenye kufanyika huyo ndi nani ndiye alqahar ta'ala akikunyima pumzi warudi kwake akikunyima mvua warudi kwake akukinyima chakula warudi kwake ukipata ugonjwa warudi kwake utakalopatwa ambalo wewe la kudhiki huna kwengine pakukimbilia isipokuwa kwa masta kwa bwana wako aliyekudhalilisha kwamba ukipatwa na shida uwe utamrudia yeye peke yake uwe huna njia nyingine isipokuwa ni kwake yeye subhanahu wataala peke yake huyo ndenani? ndiye nani ndiye alqahar subhanahu wataala mwenye kufanya viumbe vyake watumwa yeye ndiye master hakuna kwenda njia ambayo yeye haitaki ukienda njia ambayo haitaki atakuadhibu subhanahu wa taala atakupa mitihani hapa duniani atakuonja akuone utarudi ama hurudi na ikiwa utarudi umesalimika ikiwa hutorudi kesho siku ya kiama masta uliyemaasi atakwenda kukuadhibu adhabu ambayo ni chungu mno adhabu ambayo ni kali mno Mwenyezi wa Ta'ala ni Al-Qahhar viumbe vyote vyake ameviweka viwe vitakwenda vile anavyotaka yeye Subhanahu wa Ta'ala peke yake na tukizungumzia viumbe hatuzungumzii wanadamu peke yake twazungumzia viumbe vyote twasomeshwa katika science kuwa kuna planets nyingi na hizi planets zote zina rotate. na kila moja ameshika njia yake hakuna hata siku moja utasikia kwamba planeti hii imegongana na planeti hii kwa sababu imeingia katika njia yake huyu ameingia katika njia ya huyu huyu akatoka katika njia ya huyu la zile planet ni viumbe vya vi allah ta'ala na mwenyewe alqahar amevipangia kwamba mutakwenda njia hii hakuna kutoka katika njia hii ndivyo inavyokwenda jua likaelezwa jua ni katika maumbile ya allah wa taala mwenyewe akayapangia kuwa jua litatoka mashariki litatua magharibi jua litatoka wakati wa mchana litatua wakati wa usiku halitaonekana hayo ni mambo yanavyokwenda vile yalivyopangwa na alqahar subhana wataala jua haliwezi kubadilisha njia yake mpaka siku itakapofika alqahar akiamua ataliamrisha jua litoke upande mwingine na hiyo itakuwa ndiyo mwisho wa dunia lakini litakwenda vilevile kwa matakwa ya alqahar subhanawa taala mwezi upo lakini haung'ari mchana aliyoufanya mwezi upotee mchana uwe hauna nguvu aliyoudhalilisha akaupa nguvu usiku uwe utangara nani ni alqahar kwa nini mwezi usifanye usi kwamba mimi jua mimi ni ngare na huo ngare haiwezekani kwa sababu alqahar subhanahu ta'ala ndivyo alivyopanga ndivyo alivyofanya hakuna anayeweza kubadilisha yale anayoyataka yale aliyolazimisha yale anayoyatekeleza na kuyafanya alqahar subhanahu wa taala yeye ndiye aliyepanga na yote anakwenda katika njia ambayo yeye anayitaka peke yake hakuna njia nyingine njia yake yeye ndiyo njia ya vitu vyote kwenda aliye juu ya viumbe vake vyote ibnu kathir رحمه الله وكتيكا كويليزا جينا القهار كويليزا عند الله سبحانه وتعالى ني القهار أسيمة. القهار أي يعني هو الذي خضعت له الرقاب وذلت له الجبابرة وعنت له الوجوه وكهر كل شيء هو يندي الله سبحانه وتعالى القهار نناني هو الذي خضعت له الرقاب نيولي أمباي شينغو zimejisalimisha kwake yeye subhanah wataala zinanyenyekea hata kama wewe hutaki basi mwili wako unakubali kwamba pana muumba na mwili wako ukawa ni wenye kunyenyekea kwamba pana muumba subhanahu wa taala ni yule ambaye aliyezilazimisha shingo ziwe zitamnyenyekea yeye subhanahu wataala vilevile asema nakuendelea wadhallat lahu ljababira na alqahar ni yule ambaye amewafanya wale wanaojisifu kuwa ni majabari kuwa ni wenye kibri kuwa ni wenye nguvu wawe watakuwa ni madhalili wawe watakuwa ni wanyonge hawana nguvu hawana hila yoyote isipokuwa kwa nguvu za alqahar subhanahu wa taala yoyote wewe unayemjua unayemsikia uliyemsoma unahim ulieelezewa kwamba alikuwa ni mkubwa kwamba alikuwa ni jabari kwamba alikuwa na nguvu kwamba alikuwa na kibri mwisho wake umekuwa wapi umekuwa kwamba alqahar subhanahu wataala amemdhalilisha akawa na wadudu amemdhalilisha akatiwa chini ya ardhi mchanga ukammaliza yani wewe unaejisifu kwamba ni mkubwa uchafu kikuja kidogo tu wa ukukuta alqahar subhanahu wataala wakufanya wewe ambaye unajiona kwamba ni mkubwa uwe utaliwa na wadudu uwe utapotea ndani ya mchanga utazikwa ndani ya mchanga na huna lolote la kulifanya huyo ndiye ndiye ndie alqahar subhanahu wataala lahu lahulujuh subhanahu ta'ala na yule ambaye amezidhalilisha nyuso mbele yake hakuna anayeweza kujisifu kwamba yeye ana nguvu mbele ya alqahar subhanah wa taala yeye ndiye mwenye kupeleka yale anayoyataka vile anavyotaka kwa sababu yeye katika nguvu zake alqahar subhanah wa taala amelazimisha kila kitu kila kitu kinakwenda vile anavyotaka yeye peke yake wa taala kisha la ajabu kwamba mwanadamu huenda akatafuta mwingine wa kumfanya kwamba ni mwenzi wa allah ta'ala akamshirikisha allah ta'ala akamtaftia allah ta'ala mshirika yani kana kumwambia allah ta'ala wewe naona hutoshei kufanya haya mambo nikuletee mtu wa wa na'udhu billahi min dhalik mwenyezimgu ametimia mwenyezimgu ni mkubwa ni mtukufu hahitaji chochote hahitaji yoyote haitajii usaidizi wa aina yoyote kwa hiyo ukiomba omba kwake وكنينيكي منينيكي ياه بك ياك سبحانه وتعالى هنا موئزاك ولا هيتجي موئزاك ني القهار من يكلزمشا بالقوه يلي انياتك ابن القيم رحمه الله ketika كيعله الا قهار لله سبحانه وتعالى القهار اسما هو القهار سبحانه وتعالى لا يكون القهار الا واحدا القهار هييويز يكون يا مغيره يوت القهار ni mmoja peke yake subhanahu wa taala id lau kana maahu kufun basi pangelikuwa na mwingine ambaye yeye pia ana sifa za kuwa ni alqahar asema hapo dunia ingekuwa ni chaos ingekuwa ni bala kwa sababu kila mmoja angelivutia upande wake huyu atavuta huku huyu atavuta huku basi dunia daima ingekuwa ni balaa ni mizozo na vurugu lakini kwa uwezo wake na kwa nguvu zake na kwa utukufu wake na kwa rehma zake akaturehemu viumbe vake kwamba hapakuwa na ahar mwingine isipokuwa isipokua leo wenye kutanyesha, kutanyesha mpaka wakati fulani mvua itasimama baada ya itakuja jua baada ya jua itakuja mvua yeye ndiye aliyepanga kila kitu. kirefu kutakauka kutakuja mvua mimea yatamea matunda yatatoka vyakula vitatoka vote amepanga yeye alqahar taala na hiyo ni rehma kubwa sana ni nema kubwa sana kwa kuwa muumba wetu taala ni mmoja peke yake kwa sababu kungekuwa na wawili ama zaidi pangekuwa na shida huyu atakamvua huyu atakajua pangekuwa pana bala labda chakula kisingetoka wangeteta subhanallah Mungu ametukuka mno kutakuwa na mwingine ambaye kama yeye na sifa kama zake alqahar subhanahu wataala ni mmoja peke yake haiwezekani kuwa patakuwa na mwingine ambaye si yeye ama pamoja na yeye taala ndugu zangu waislam twazungumza maneno haya natwasisitiza ya kuwa allah subhanawataala ni mmoja na allah subhanawataala hana mshirika na allah subhana wataala hahitaji mshirika na allah subhanahu taala yuwakasirika ukimtaftia mwingine ukamweka sawa ama ukampandisha daraja kuwa atakuwa karibu na yeye subhanawtaala mwenyezimgu uwakasirika sana na hilo kwa hiyo sisi tukizungumzia haya majina ya allah ta'ala kama lilivyotangulia kusema katika vipindi vya mwanzo kwamba hii ni tauhid ya asma wa sifat ya allah ta'ala lazima tuamini ya kwamba allah ta'ala ndiye mwenye majina haya matukufu ndiye mwenye sifa hizi tukufu na ni yeye peke yake na hakuna mwingine anayeweza kushirikiana na yeye katika jambo lolote ta'ala kwa hiyo ndugu zangu wasikilizaji huyo ndiye alqahar subhanahu ta'ala ndiye anaendesha vyote vile atakavyo yeye na huvilazimisha vyote viende kwa mpango aliyoupanga yeye subhanahu wa taala ndugu zangu waislam hadi kufikia hapa itakuwa tumemaliza kipindi chetu cha leo tutakapopatana katika kipindi kinachokuja subhanahu wa wataala tutakuwa na jina lengine jina letu litakalofatia katika kipindi kinachokuja ni almuqit Subhanahu wa ta'ala al-Muqit Nana al-Muqit jina kidogo najua wengi hatujalisikia ama tumelisikia lakini hatujui maana yake mimi mmoja wao hatujui maana yake kwa hiyo tufuatane katika kipindi kinachokuja bi mashiatillahi subhanahu wa ta'ala tuzungumzie al-Muqit subhanahu wa ta'ala subhanak allahumma bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik shukran الى اللقاء